Haleluya. Haleluya. Tusimame. Nataka kuimba wimbo mmoja niingilie rehema ya kusaidia sasa. Sihubiri mimi. Baba amenichukua ridhaa. Amechukua hiyo neema. Sasa nataka kuona wadhaifu. Yesu, Yesu anaweza, Yesu. Yesu anaweza, Yesu. Yesu. Waimbaji makopo mabibawa rata. Thank you.
Oh, mi bebé.
umeileta madhabahuni ni wewe. Unaitwa nani? Sara. Sara nani? Sara mkamani. Eh? Sara mkamani. Unaitwa nani? Hakuna majina mengi Yesu amezaliwa. Unajua mtu anaitwa Sara Aseka. Aseka? Sara ni wangapi hapo? Hakuna. Hakuna. Nitajua. Kuja kwa madhabahu. Kuja simama. Wote mbele niko. Funga macho. Ukiniangalia mimi, ikiwa mimi naangalia macho yangu ni wewe, ukiniangalia mimi naogopana. Manake mtu akikuangalia kama unamwombea, anaweza tupa jambo fulani ndani mwako likatukusa. Hata mtu akikufa anaendanga anafinya macho asiangalie. Wewe huwezi muombea hata unampeleka kwa kaburi kama anaona wewe. Tunaangaliaga kwanza amefunga macho. Akipofunga unasonga nyuma, unaambia wenye nyumba fungeni yeye kwanza. Wewe. Kwa hivyo hata mimi nikikwambia ukiniangalia, naogopa. Ndio naona hata mimi napenda kufunga macho. Kwa sababu ndio tuendete kazi hiyo neema kubwa. Hata hapo nimeingia na kuta wa mama wananiangalia na kashindwa gari. Baba, hawa nikiwaelekea mkono si mapepo itaniingia. That's why nakataa kuombea. Sababu mnajiita wajeuri sana. Wakati watu wanaomba wachukue imani, mimi mnaomba mkiangalia. Na ninaona watu wengi hawezi pokea. Wale watu wanaruhusiwa kuangalia ni ushers na pastors. Lakini wamekuja kuombea na waangalia. Hata kama daktari anataka kudunga sindano unaweka huko hivi macho na kuuliza wewe angalia. Sababu anataka kudunga sindano. Kwa nini Mungu amenishuhudia sana? Ndani mwenu kuna nini ama ni nani? Mungu awezaye. Mungu wa Ibrahimu na Jacob. Baba, jambo gani lipo? Ni ujauzito wewe kuja. Wewe uliye na kofia kwa kichwa, kuna mtoto. Kuna mtoto na kofia. Kuna mimba. Sio mimba, unajaa damu hapo kwa nini? Kainua mkono hapo. Nishuhudie habari ya. Eh? Mungu anashuhudia nini? Una mimba? Jibu haraka. Ndio hapana. Ndio. Ya una mimba. Aishi. Umebeba mtoto hapo na Mungu ananishuhudia, unafikiri Mungu anaonaga tukio hili. Hiyo mimba si nzuri. Umejaa damu. Haya. Namtaki kuomba. Na unajua ile neema imeshuka juu kule, watu wamepona, but sasa ndio ufunuo Mungu anataka kuleta. Wenye ndoto ambao wajawahi ota ama wanaotaka sikiisha, mtaota sasa mkiweka. Hiyo ni neema tu. Baba alisema itukuje hapa ende ni saa kama hiyo, nitaenda nimeenda. Sema amen. Hallelujah. Funga machaku uone kama ni kitu gani kinatendeka mbele yako. Mimi Mungu anaweza nibebesha mtu ambaka anionyeshe ndani mwa nyungu kuna sana. Na jinsi ambavyo ilivyo na hizi nyungu zina shida gani. Jehova mtakatifu mwana wa Daudi. Nakataki na anga ya uzao. Shakataki na anga ya uzao. Nakataki na anga ya mataifa. Katika damu ya Yesu Kristo. Haina nguvu na uwezo. Wewe. Mwana wa Adamu hesabia watu wa Israeli. Kwa saishi. Katika na mwana wa Daudi. Kila magonjwa ya mgongo. Na una ujauzito. Na kilisaa. Na kiuno. Sina. Baba kama pepo nilitabiri. Nikasema utazaa. Utazaa. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nina. Shani na zoe. Mwana wa Adamu. Tazama maisha huyu dada. Ndio mtakatifu, tazama maisha yake. Pepo bado nataka kuharibu mimba yake. Kama nina ukoma nikataa. Shaa nikataa. Shusha na maji yake katika Yesu. Halina nguvu na uwezo. Jaribio la shetani alipo Elia. Funguliwa. Funguliwa. Yes. Moto. Kama ni Mungu toka. Toka nyumba toka. Toka. Tabisha. Toka. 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 Toka.
Alitasimama mbele zenu utazaa kwa jina la Yesu. Utazaa kwa damu ya Yesu. Utajifungua na mimi natabiri neema juu yako sasa. Utapona na utazaa. Pepo bali na nyang'anya watu mimba. Pepo wa majeshi nami natabiria dada huyo. Fungua maisha yake sasa kwa jina la Yesu. Fungua maisha yake. Kwa neema ya Yesu Kristo na mimi nikiomba. Amen. Simama tu. Simamisha hoja yako kwa neema ya Yesu Kristo. Simama hapa tu. Kama kuna viori sawa. Nimewapata. Ndio Mungu alikuwa anasema habari ya nyungu na jina ni ujauzito. Vilivyo ndani vinaharibika. Mmebarikiwa nini? Na Baba amewafungua. Baba amewafungua. Kama na imani shout amen. Hallelujah. Kama na imani shout amen. Kama na imani shout amen. Nasikia hivyo Roho anasema kama unaumwa na kichwa kuja kwa madhabahu. Sababu nimebeba mizigo ya kichwa tangu jana na ninaumia sana. Kama unaumia kichwa tu njoo usimame tu hapa. Nasikia hivyo. Kichwa. Iko mkono wako tu mwamini Yesu. Pepo la kichwa limeweka wingi makaburini. Tukilipembeleza litatumaliza. Tukilipembeleza atuliza. Litatumaliza kwa jina la Yesu. Tukilipembeleza litatumaliza. Hallelujah. Na nyinyi mkikaa mtalipokea. Mtalipokea tu. Na mkikosa ya kwamba kwa bidii pia mtalipokea. Tuna pepo la kichwa. Tuna pepo la kichwa. Habari Yesu anashukia kichwa hiki hakikatiki. Majaribu haya yanauma. Baba, inasema uinue mkono wa takatifu ndio wanakuombea. Oh Yesu. Elishadai. Baba anasema nikimaliza nipate maji kwa madhabahu, maanisha ni haraka maji ya kunawa mikono baada ya kumaliza kuondoa hili pepo. Yote nyara mkononi mwangu, alafu niwe na chumvi hapa na mafuta ya kujipaka, kwa maana naenda kuyachukua yote. Nami nasema mkono wangu naenda kwa spark ya kuvuta kila yote, naenda kusanya, mtaniacha yote ili ipate kuyasurutisha mbele za msalaba. Uko tayari kupona? Uko tayari kupona mama? Uko tayari kupona? Nitaenda haraka kama radi. Uko tayari kupona? Ukatiari ya kupona. Magonjwa ya kichwa, pepo la kichwa, pepo la kusumbua, shaka la kichwa, pepo la kichwa, pepo la kichwa. Imeua wengi, imenasa wengi, imetesa wengi. Hauna imani kwa jina la Yesu. Nina imani kwa jina la Yesu. Nina imani kwa damu ya Yesu aliyenilaza. Kwa jina la Yesu aliyenasha. Kwa jina la Yesu aisha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Rehema hili pepo ibelesi. Nalitoa kwa mwili huu. Nalitoa kwa mwili huu. Nalitoa kwa mwili huu. Kama mlaka ya Baba, kama mlaka ya Yesu. Nasanya, nasanya, natoa ndani, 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 natoa ndani. Kwa jina la Yesu natoa yote. Kwa damu ya Yesu natoa yote. Kwa jina la Yesu natoa yote. Kwa damu ya Yesu natoa yote. Nateka nyara kila anayeota mapepo. Mwana wa damu nenda. Nateka nyara kwa jina la Yesu.
worship your God, kwa jina la Yesu. Basi angalau tunataka tusimame na mmoja. Afunga macho yako. Connection ya kuombea mtu na pepo ambalo linakuja linamchirana nguvu za baba ambazo zina ushindi hekima ya kuponya baba ni leo. Kila ugonjwa ulio ndani kwa mwili huo kwa jina la Yesu Kristo. Kila udhaifu ulio ndani kwa mwili huo kwa jina la Yesu Kristo nachukua uwezo na mamlaka ya kufunga na kuomba, ya kufunga na kukata kila udhaifu ulio ndani mwa mwili kwa uwezo wa Baba. Una imani unapona kwa mikono za nabii unapona kwa jina la Yesu, kwa mikono za ushindi unapona nami nasema kwa jina la Yesu pona. Akona 5,000 then I left.
imeleta kwa madhabahu but imekatwa nusu, ukatwa nusu. Why? Unapotaka kumtolea Mungu, usianze budget yako ndani ya mambo ya Mungu. Asante Mfalme. Dada Mungu anasema nini? Anakuahidi aje? Yes. Utoe shukrani. Baridi na katika nusu. Amini Mungu. Yesu akutendee. Naita faulu. Kwa jina la Yesu. Bado Mungu anadai kwako. Kwa ajili hauja respond. Na kwa simu Roho anasema kuna gharama uko nayo lakini hujatoa chochote kabisa nyumbani. Katika upande wa support Mungu. Nasema kwa jina la Yesu, nitumie kwa namba yangu. Wachana tuma kwa namba yangu. Hivyo ndivyo nasema. Kama uweteki kuona hasara, tuma kwa namba yangu. Kila mmoja uli hapa tuamini Yesu tunapooshia. Hata Moses, Pastor Moses, Mungu amelishuhudia ukiwa hapo ukicheza ya kwamba ni kuombe. Alafu umeokota fimbo ya baba yako chini. Umeokota fimbo ya baba yako chini, umeivunja mara tatu, Pastor Moses. Baba anasema umeivunja fimbo ya baba yako mara tatu. Hayo unazielewa kwa nini fimbo mara tatu kavunja? Samani, yani fimbo kaokota kavunja mara tatu. Anasema hivyo. Baba majeshi anasema hivyo. Mungu anasema ni baba amekuzaa. But una roho nzito sana kwake kwa sababu anawatenda vibaya. Number 3. Roho anashuhudia anaenda kuuza shamba kisiri. Hamtajua ameuza shamba. Na atakapouza, kwa maana anadai na kusema hataishi sana, anaenda kukufa. Je, baba yake anaenda kukufa? Wewe sikuwa na habari kwa sababu atakufa. Kuna ripoti yote umesikia kwa baba yako si nzuri ama ni nzuri? Ai, Moses. Piga simu nyumbani kwanza. Hiyo ni ombi. Piga mtu mmoja unajua. Simama tu pia. Hiyo ni ombi. Baba anakataa. Umze na mvunje hiyo fimbo kwa nayo. Maana fimbo ni kudhiaki na kama kulani mwishi. Alafu auze shamba kisiri, mtambate. Alafu mimi naona simu alipo sawa. Uliza mtu mwingine bila kuuliza yeye. Uliza baba. Alafu ni chini. Pigia tu, pigia pale. Napokea simu yangu. Kama uko hapa tu, yeyote anaitwa Michelle, kuja kwa madhabahu. Kama unaitwa tu Michelle. Utakuwa mwanga nyumbani mwangu ifikapo mwisho wa mwendo. Utapata raha mioyoni mwangu ifikapo mwisho wa mwendo.
Kuna kijana anaenda kujichomea kwa hiyo nyumba. Mwanaume anaenda kujichomea kwa hiyo nyumba. Kijana ndio nyumba iko hivi, kujichoma kuhakikisha mattress na kufunga mlango kujichomea ndani kwa sababu ya pombe. Na akute nyanya kumingiza ndani kwa kichome na nyanya. Mungu ananishuhudia mauti yamesimama katika hali ya mwishi wenu ya kujichoma na kuchoma mtu. Na nyumba yenye wanaenda kujichomea ndani ndio hii nimechora. Vile tu kidogo na mabati, yani refu. Inakaa hivi. Haya. Kwa hivyo ili jambo mtakapolipokea mtashtuka. Itawatia wasiwasi. Itawatia uzito kwa sababu huyu ni nyanya. Nyanya, mbona mwita nyanya ama shishua? Huyu mwanaume kumteka nyanya na ni wake tu mtoto wake ama kumuingiza katika ile nyumba wajichomea ndani wakufe waishi. Nasema tu. Hadi ya hii familia upande wa nyanya, kuna jambo lote, kuna nyumba ambayo unaisitajia kama hii ni mzefu, alafu pombe iongoze huyu, ilo ni pepo mbaya, inaweza mtendea mabaya. Isi tunaweza iona kwa hii familia ama Mungu ananipea tu? Nasinia. Ya? Nalitendea kwa nalea. Nani kazini? Kazini yangu. Ehe. Nalitendea kwa nalea. Uwa anakunywa pombe. Kazini yako amejengewa kwa nyanya yako. Anakunywa pombe alafu. Analeta vuruku nyumbani. Mhm. Anataka kutoka. Anataka kutoka. Sasa, yani ni kama kuteka nyara nyanya, waingia katika nyumba na wakishe afunge mlango, atakuwa tayari na petroli, atajichomea kwa hiyo nyumba na anasema beta waishi. Sioni kama ni mbali sana. Hebu piga simu nyumbani uulize mtu wa nyumbani, kuna shida saa hii saa hii saa. Okay, nimepiga simu. Mzaa anasema yule alikuwa mgonjwa kiasi. Alafu ile kiasi maneri. Kiasi maneri. Alafu ile mguu, ile mguu kuna wakati alikuwa na ile mbwea. Mbwea ni? Mbwea, ile tinai. Tinai haya. Yeah. So hiyo mguu anasema anahisi bado uchungu. Inapanda. Inapanda kwa mwili yote. Good. Alafu kuna hile shinani kwa takana malizio kwenda kudumu na ajara. Alidunga shinani mbili, hiya tatu bata. So hiyo uchungu ndo, napanda kumbiri yako na chungu. Baba yako, baba liye kuzaa. Siri kidogo kidogo msikuangalia na mambo na shamba, namba ya shamba, atanguza kisiri. Ana uchungu tu, deni anasema hata after anakufa. Yeye yeah, anasema hivyo. Ndio nimekuambia piga simu, ulisema ndio bila alivyo. Anasema aliumu, anaumia, wewe unasema mzima. Ndio una makosa because uko hapa. Mimi naona mambo ya mbali kama hii. Nani anasijua? Nani tusijua? Tuko hapa kutafakari. Na Mungu anaema akitupa neno moja anatusaidia. Sitaombea wewe. Nasikia Mungu akisema isikuombee kuhusu yeye. Lakini mtafute mbinu, watu wote mwende mkutane na mama, sorry, baba. Yeye awachotee kwa kikombe. Yeye awachotee chai, awachotee nini. Akishaomba awachotee, alafu ambie karibuni. Mchungaji hebu nifungulie hii Bible. Kuja. Mithali 12. Biblia inasema kila 12, kila
mafundisho kupenda maarifa, bali yeye achukiaye kulaumiwa ni kama nyama. Mimi nimekupa kila apendaye mafundisho kupenda maarifa. Nimekupa mafundisho na maarifa. Ndio hiyo, Mithali 12. Nimekupa hapa mafundisho, alafu nimekupa maarifa. Kama utanipata nipate. Sawa? Nimekupa mafundisho, alafu nimekupa maarifa vile mtatatua. Hivyo tu ndio Roho Mungu anasema. Sasa. Mungu leo sasa si wanaongelesha hawajui anafikiriaje. Ngoja kwanza, hizo anaenda huyo kijana anaenda kulewa na anaenda kutenda jambo libaya jioni ile. Sababu wamemwongelesha vibaya. Ndio Mungu amemshuhudia, wamehakisha moto kwa hiyo bomba. So huyu kijana anaenda kutenda mambo mabaya jioni ya leo. Mpaka anamwambia mtu akale.